بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Muharram mwaka wa 1439 katika darasa ya talkhisu sifat salati nabi sallallahu alayhi wasallam al-allama al-albani rahimahullahu ta'ala. Nimalizia katika darsa iliyopita kuzungumzia masail yanayofungamana na takbiratul ihram, na leo biidhnillahi alkarim wa bihi nastamiddu alaun tutaanza mawdu' raf'ul yadaini وكيفيته رحمك الله كنيان يوم يكون تكبيرة الإحرام ننمنا أنا في تككانا كنيان يوم يكون من يقصال رفع اليدين عند التكبير هذا هو الموضع الأول من المواضع التي ترفع فيها الأيدي إن يسهم يقوانزا كتكسهم أمبازو أنا يصالي من ينوى ميكونوياكي وهو محل اتفاق بين الأئمة نا kunyanyua mikono katika takbiratul ihram hakuna ikhtilaf baina wanaovioni, ni jambo ambalo wameafikiana wanaovioni wote na madhehebu yote. Wa daliluhu jaat bihi sunnatu fi iddati ahadith, na dalili yake imekuja katika sunna ya Mtume sallam, hadithi kadhaa zimepokelewa كحديث ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يرفع يديه حضو منكبيه. ثم صلى الله عليه وسلم ابن عمر سيما alikuwa akinyanyua mikono yake kiasi cha mabega yake sehemu zifuatazo: إذا افتتح الصلاة anapofungua swala, وإذا كبر للركوع نا نقول تكبيرا كواجيليا كوين لكون ركوع، وإذا رفع رأسه من الركوع نا نقول ينيوى كتوشاكي كتوى كتكا ركوع. هذه نباذ يسيم أمبازو إمي بكليو كومتوم صلى الله عليه وسلم أليكوى كين ينيوى ميكونو ياكي كتكا صالة. وهذا الحديث أخرجه البخاري ومسلم. Na hapa kuna jambo muhimu sana ambalo atakikana mwenye kuswali alifahamu ili apate hii sunna, kuwa ajue alinyanyua vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam mikono yake katika sehemu hizi, na tutakuja kuzungumzia insha Allah taala. Ingawa kuna kosa ambalo mara nyingi utaliona nafanywa na baadhi ya watu wanaposimama kutoka katika rukuu kwenda katika i'tidal سمع الله لمن حمده بدل kunyanyua mikono utumbo wa mikono ukao angalia chini yeye kama yuomba dua, سمع الله لمن حمده kama yuomba dua vile anyanyuka namna hiyo. Hii baadhi ya watu ufanya na ni makosa. Usawa ni kuwa mgongo wa viganja vyako vio ndio vinavyokulekea wewe, sio kama unavyoomba dua, na hiyo tutakuja kuzungumzia insha Allah taala. ما الحكمة في رفع اليدين؟ مسألة
ni ipi hikma ya sunna ya kunyanyua viganja viwili, ni ndani yake kuna hikma. قال العلامة ابن عثيمين رحمه الله فالجواب على ذلك يومتو توريزا نيبي حكمة كنينيوا نتو ميكونو ياكي أنا قوانزا قصالي سيما جواب لكن كما يفوتاه أن الحكمة في ذلك الاقتداء برسول الله صلى الله عليه وسلم حكمة كنينيوا ميكونو ni kumuiga mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa alladhi yaslamu bihi almar'u min an yatajawwala 'aqluhu huna wa hunak. Hikma hii mtu akifahamu akili yake yasalimika kutokamana na kuzunguka huku na kule. Kwa hiyo jua hikma ni kuwa mimi namfuata mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa lihadha لما سئلت عائشة رضي الله عنها أم المؤمنين ما بال الحائض تقضي الصوم ولا تقضي الصلاة, عائشة رضي الله عنها أليوليزوا مبونا منامك ألي بتحيضي وامريش أكيذي صوم لكني هامريش أكيذي نيني صلاة كونين. قالت عائشة رضي الله عنها أكجيب نخسيم كان يصيبنا ذلك إلكوا هي حيضي كتبات سيسي وكتوا نتوم صلى الله عليه وسلم فنؤمر بقضاء الصوم ولا نؤمر بقضاء الصلاة توامريش سيسي كليب صوم نمتوم صلى الله عليه وسلم ولا توامريش كليب صلاة. هنا حكمة في متاجه hikma kubwa ni kuwa umwige nani mtume sallam na kufuata amri yake. Wa inna ma allalat bin nas illa aliyatuni nas kuwa mtume sallam alivotuamrisha, li anna an-nas ghayatu kulli mu'minin, kwa sababu nas ndio malengo ya kila mu'min. Kwa akipewa dalili pale pale kama qala Allahu ta'ala wa ma kana li mu'minin ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. هكو مؤمن وكيوم ولا وكيك أنا بوامريش الله لم تمواك صلى الله عليه وسلم جامبو كو نخياري كتك أمرياك أنا خياري نواجب أفواتي. وإذيو yatosheleza hikma kuwa ni kumfuata mtume sallam. Falmu'minu idha qila lahu hadha hukmu Allahi wa rasulihi, mu'min anapoambiwa hii ni hukmu ya Allah na mtume wake, wadhifatuhu an yaqula sami'na wa ata'na, wadhifa wake ni kusema nimesikia na kutii tafuata. Maadamu ni Allah amesema, mtume wake sallam amesema, basi alhamdulillah. Na wapo katika awamu wamelileka katika hali kama hii, na anapolileka mtu katika hali kama hii akili yake upumzika na roho yake huwa baridi, kwa anapoambiwa qala Allahu qala rasulu alhamdulillah khalas wafuata. Na wapo ambao wakiambiwa qala Allahu wa qala rasulu auliza hikma yake nini. Kwa nini Allah amrisha? Amrisha tu hivi, lazima kuna hikma. Tuseme kwa mfano hatujui hikma yake. Wewe ni juu yako fanya nini? Ufuate. Una khiari. Ni wajibu juu yako ufuate. Lakini wengi katika wale wanauliza hikma yake nini? Auliza hikma yake jambo fulani nini? Mara nyingi watakufanyia ihtirafu. Ataka kupinga ile hukumu iliyotajwa na hadithi ama na aya, atakukataa. Ndio malengo yake. Na hawa tunao wengi mno, la katharahum Allah, hawa wengi. Na mara nyingi huwa
si wote, wale wenye kusoma sana secular huwa na fikra kama hizi. Wale ambao wamesoma mfika university ana masters, andanganywa kule kwa wewe si mjinga, wewe mwerevu, wewe unsoma, wewe soma mpaka ufike PhD, permanent head damage, kichwa kipasuke kabisa. Lakini ukija katika dini ya Allah, wewe waitwa nani? Waitwa JJ. Jitu jinga. Mpaka usome dini. Huwezi kukimbia hiyo. Ukirudi katika dini ya Allah, hakuna ujanja, hakuna shortcut. Lazima usome. Huwezi kwenda kukurupuka utakaa huko ukaja ukasema hikma yake nini kama kuna, basi mimi sikubali hiyo. Hayo katika yako. Si maneno ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Maneno ya Allah na mtume sallama yakitajwa ni juu ya Muislamu kusema nini? Sami'na wa ata'na. Tumesikia na tunatii. Si kusikia tu. Mayahudi ndio walikuwa wakisema sami'na wa asaina. Tumesikia na hivi tuasi, hatukubali. Mpaka Allah subhanahu wa ta'ala katika yale aliyofanyia asema idhna taqana aljabala fawqahu ka'annahu dhulla, walinyanyuliwa jabali wakaliona ili hapa juu yao kama mfano wa mawingu juu yao. Kubalini khudhu ma atainakum biquwa, hebu kataeni kama siangushi. Sawa, mpaka uwe hivyo wewe? Hii si tabia ya Muislamu. Tabia ya Mayahudi wataka walazimishwe ndio wakubali hukumu ya Allah katika jambo fulani, lakini waumini wamesema sami'na wa ata'na. Na masahaba Allah amewasifu katika mwisho wa suratul Baqara na kusema amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا تويفاذي آية لكن تويفواتا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. سمعنا وأطعنا سمانينهم تويتمكتو كنا مكوب واندنياك أمبايا يتكوبيدي ويكوبالي من جيل نفجو يحكماك النمزلي والله ميمريش. Sasa Mtume sana amemkataza, ameamrisha ni juu yako ya kufuata. Na yote anayefanya i'tiraf na hukumu ya Allah na Mtume sallam, huyo ataangamia. Wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalala, huyo huko yuko mbali kabisa katika upotofu, yuko katika dhalala sallallahu alaihi wasallam. Ingawa tuseme hapa haya tuliozungumza ndio asl. Asl ni kuwa mtu sami'na wa ta'na afuate. Ingawa yawezekana Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza hikma ya jambo, akiwa ataeleza hikma ya jambo, alhamdulillah, ni ilmu Allah ametupa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam pia huenda wakati mwingine akaeleza hikma ya jambo fulani. Kwa nini nimekataza kwa sababu hii? Kwa nini nimeamrisha kwa sababu hii? Hii ni neema. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa ilmu hiyo tutaipata. Lakini asl ni kuwa maadamu Allah amesema subhanahu wa ta'ala na Mtume alayhi salatu wassalam amesema, ni juu yetu kufanya nini? Kusikiliza na kufuata. Ndio makusudio ya maneno ya Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi hapa alipotanguliza na utangulizi huu katika jawabu hili. Kisha akasema ومع ذلك نفهمه نهايه يمكن أن نتأمل لعلنا نحصل على حكمة من فعل الرسول صلى الله عليه وسلم. سيما تويزا كتامالي هويندا تكبات حكمة كتك كتندو نتكفاني متوم صلى الله عليه وسلم. ونقول سيما الحكمة في رفع اليدين تعظيم الله عز وجل. حكمة يكون ينيو ميكونو كتك صالة نكم عظميش الله عز وجل. فيجتمع في ذلك التعظيم القولي
والفعل والتعبد لله بهما. كيف كبتكنا مambo mawili kumadhimisha Allah kwa matamshi na niko kusema Allahu akbar katika takbiratul ihram, na pia kumadhimisha kwa vitendo na kumuabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa vyote viwili, matamshi na vitendo. Kisha kataja Sheikh Ibn Uthaymeen, thumma inna ba'd al-ulama 'allala bi ta'lil akhar, baadhi ya wanavyoni wakatoa tena hikma nyingine na wakasema, annahu isharatun ila raf'i al-hijab bainaka wa bain Allah, ni ishara ya kuwa wanyanyua sasa hijab baina wewe na Allah subhanahu wa ta'ala katika swala, hufikirie yoyote mwingine waelekea kwa nani, kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Yani bi maana mambo yote ya dunia umeacha kando, sasa waelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal insanu adatan yarfa'u al-ashya bi yadayhi wa ya'malu bi yadayhi, na mtu yajulikana ni jambo la kawaida kuwa hunyanyua vitu kwa kutumia mkono yake, hufanya kazi kwa kutumia mikono yake. Intaha kalamu rahimahullah. Kisha nikaona maneno ya Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi, aeleza hikma nyingi sana katika hili jambo. Qala Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi al-imam, akitaja hikma asema, i'zaman li jalalillahi ta'ala, mwanzo ni kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, wattiba'an li sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, kufuata sunna ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam, waraja'an li thawabillah, fanya hivyo ukiwa watarajia malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa qila ta'abudun la yu'qalu ma'nahu, na wengine wakasema hii ni ibada tu tumeamrishwa, hatuwezi kufahamu maana yake, hatujui maana yake nini. Wa qila isharatun litawhid, ni ishara ya tawhid, kuwa Allah peke yake ndio unayemwabudu. Wa qila isharatun ila tarhi umuri dunya wal iqbali ala Allah fi salatihi, na wengine wakasema kuwa ni ishara ya kuwa mambo yote ya dunia umeyaweka kando, waelekea katika sala yako kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qila liya'lama man la yasma'uhu annahu dakhala fi as-salah, ili ajue asiyemsikia kama kiziwi ama mtu aliyekuwa mbali, akimwona amenyanyua mikono ajue ashafanya nini, ashaingia katika swala. Hii pia inawezekana kuwa ni hikma. Kwa hivyo hizi ni aqwal za wanaovioni katika kujaribu kutufahamisha hikma ya sisi kuamrishwa kunyanyua mikono katika swala. Waliyadu inda al-itlaq almuradu biha al-kaf, yad, ikitajwa yad mutlaqan, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, ikitajwa yad mutlaqan hivi kinachokusudiwa ni kiganja. Kiganja ndio kusudiwa, ndio lugha ya Kiarabu tangu wakati huo na Qur'ani kateremka na lugha hiyo. Wala yad haikusudiwi yule mwivi akishikwa akatwa kuanzia begani, la, akatwa kiganja chake. Na hii ni dalili ya kuonyesha kuwa yad ikija mutlaqan inaokusudiwa ni kuwa kiganja kile peke yake. Fa in qut'at kaffuhu rafa'a sa'id, ikiwa kiganja kimekatwa atanyanyua mkono wake, hii dhiraa yake atanyanyua hata kama ana kiganja. Fa in qut'a rafa'a al-'adud, ikiwa pia hii itakatwa akakatwa mpaka kwenye kisukusuku, basi atanyanyua 'adud. 'Adud ni sehemu ya juu sasa iloshikana na bega, atainyanyua kama yule ananyanyua katika takbiratul ihram viganja vyake. Wa idha lam yastati' rafa'a ihda yadayhi,
arafa al-ukhra. Ikiwa kwa mfano mkono mmoja hawezi kunyanyua, umevunjika, umekatika, umetokea chochote kile, sallallahu alaihi wasallam, basi atanyanyua mkono mmoja pekee yake. Hata sema kwa kuwa huu sina, basi wacha niwaache kabisa, la, atanyanyua mmoja. Kwa dalili حديث يا أسامة أنه صلى الله عليه وسلم لما سقط خطام ناقته وهو بعرفة أخذه بإحدى يديه والأخرى قد رفعها يدعو بها. نتوم صلى الله عليه وسلم يلبوانغوكا كامبا يولنغم يواكا كي وعرفة أليشيكا إلي كامبا كم كون موجة نم كون موجة كباكي أباري فنين يوم بدعا أكين للي يقوم بدعا نم كون موجة. كذلك لقوله صلى الله عليه وسلم إذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم. نكيو أمرشا أمر يويوتي بس فنيني كو قدر يذيلي انتكا فيويزا. كيف تميونا كن ينيوى في جانجا كتك تكبيرة الإحرام كون دسيمو يكوانزا إنو ينيوديوى ميكونو نيكو اتفاق يونو فيوني كيشا تكفهمو نيكو حكمة جاني tumeamrishwa kunyanyua mikono yetu wakati tunapoanza kuswali. Masala inayofuata ni hukumu rafi'i al-yadaini inda takbirati al-ihram. Hukumu ya kunyanyua mikono miwili wakati mtu yuleta takbirati al-ihram. Niendelee ama msinzia? Na kila shalala. Au ile shalala. سؤالي كواكو أبا الحسن سؤالي كواكو أجيب نعم جابوا لك ليوا وليوي نوليزا سؤاليا ها الحسن نكتفي بهذا القدر سيكون جمعة تاتونا جمعنا جمعنا روانزا ويكيا amechoka, wacha pumzike leo, kesho inshallah, kesho ni mangapi? Kesho nitarefusha. Hata mimi pia uchoka Jumatatu na Jumanne, kesho nitarefusha inshallah biidhnillahi ta'ala. Leo kesho inshallah tutaanza na hukumu, kisha tuendelee na masaili yanayofungamana na kunyanyua mikono katika swala. Tuzungumzie namna gani atakana anyanyue mkono anayeswali na mengineo inshallah تعالى لم يكن متنغليزي تو. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت استغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.